Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Sana. Haleluya. Huo ndio mwongozo wetu wa idara ya wanawake. Ndio maana nimesisitiza sana watu mnunue vitabu, watu mnunue mwongozo. Ikiwezekana na watumishi wa Mungu muwe na mwongozo, kwa sababu unapokuwa nao ni rahisi hata kuwasaidia washirika, kuwasaidia hata viongozi. Ukiona wanaenda kinyume, nenda kwenye mwongozo. Ukiona hawafanyi inavyotakiwa, ingia kwenye mwongozo, kwamba mwongozo wenu wa idara unasemaje. Kwa ni vema sana mkawa na huo mwongozo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni vema kabisa kuwa na mwongozo. Tupo katika siku za mwisho, na Biblia inatuambia katika kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9 kwamba utukufu wa nyumba ya Mungu wa pili utazidi ule wa kwanza. Kwa hiyo kanisa lilianza kwa uamsho, lazima limalize kwa uamsho. Na tunapojifunza idara hii, ilianza na mwanamke mmoja. Kwenye mwongozo nimeeleza, ulianza na mwanamke mmoja kule Marekani kuanzisha idara ya wanawake. Unaona hayo maono yameenea dunia nzima. Unaona, tunajifunza jibu wa mwanamke na kazi za mwanamke. Mwongozo unaeleza wajibu wake ni nini baada ya kuokoka. Wengi wanajikuta hawako tu kwenye mwongozo, hawajui chochote, ndio maana wanageuka kuwa wasengenyaji na kuwa miiba ndani ya kanisa, kwa sababu hajui wajibu wake. Lakini kama ukielewa, hebu ni kuombe na nikusihi katika jina la Yesu, chukua mwongozo. Chukua vitabu, vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yake ni maneno ya Mungu, ni maelekezo ya kimungu. Lakini niongezee jambo moja. Nimekuwa nikiwaonya sana wanawake, tabia ya kwenda kuwanong'oneza wachungaji mpaka unaweka mdomo wako kwenye sikio, nilishaikataa. Mpango wa Mungu wa kuinuliwa. Na wengi leo wanaambulia matatizo kwa viongozi badala ya kuambulia baraka. Tunamwona Elia na Elisha. Elisha anapokea kutoka kwa nani? Kwa Elia. Ukiangalia kazi alizokuwa anazifanya Elisha kwa kiongozi wake, zilikuwa ni kazi ambazo alipaswa kuzifanya mtumwa. Maana watumwa wakati ule ilikuwa bosi wake akitoka safari anaenda kumnawisha miguu. Na Biblia inatuambia Elisha alikuwa akimimina maji kwenye mikono ya Elisha. Ina maana alikuwa anatumika. Si ndio? Amen. Na ndio maana ukisoma kama unafuatilia, utakuta kwamba Elisha alikuja akatumiwa maradufu. Miujiza yake aliyoitenda au Mungu aliyomtumia ilikuwa ni mara 2 kuliko miujiza ya Elia. Kama unakataa kasome Biblia, si iko wazi? Haya, Elisha amepokea upako, analetwa Gehazi. Mpango wa Mungu ni kwamba ashike nafasi ya Elisha. Lakini Gehazi akawa kinyume na Elisha, akamuona wa kawaida. Badala ya kuambulia ule upako kutoka kwa Elisha, akaambulia ukoma wa Naamani. Heshimu viongozi wako. Sijasema ni heshimu mimi kama Mungu alishanipa heshima, ipo tu. Ataacha mtu kuniheshimu hadi akinikupe Mungu ameandaa pengine. Na nimejifunza kumrudishia Mungu utukufu, kwa sababu hata kiongozi ukiheshimiwa, rudisha utukufu kwa Mungu, usiubebe, sio wako. Mpe yeye aliyeutoa. Ukiangalia watu wa kidunia wanajua protocol.
wao wanajua itifaki, wanajua kuheshimu viongozi walio juu yao. Lakini sisi tunapokuja watu wa kiroho, sijui nani aliyeturoga. Ukiwafundisha watu wanaambia anataka heshima. Ndio maana nakwambia mimi sikuombi heshima hata siku hii, na wala sitakuomba. Halafu namshukuru Mungu amenijifundisha kunyenyekea. Wewe ni garagaza unavyofanya, hakuna shida, hutasikia nimenung'unika wala nimekwambia. Napiga zangu kimya, namwambia Mungu asante, awezekana huu ulikuwa ni mtihani wangu, unanipima ili uone nitasema nini. Bwana asifiwe sana. Sasa tukaenda, tulikuwa huko kwenye hilo jimbo, nakupa toka ushuhuda kidogo, baadaye niingia kwenye somo nifundisha kidogo, kwa sababu hata ushuhuda nalo ni somo kamili. Yaani yule kiongozi wa kanda nile kwa naye mpaka alizungumza akasema, mkurugenzi, kama umeweza kuishi mazingira haya, mimi ni kitu gani kitakachonizuia? Akawa anatamani upako, na moyoni mwangu nikasema, kwa hali hii huwezi kuupata. Kwa nini tudanganyani? Unajua yeye sasa badala waelekeze walio chini yake, akaanza kuleta mashtaka kwangu. Sasa unaleta mashtaka, nianze mimi kugombana na hao walio chini, wakati wewe ni wajibu wako kuwapa maelekezo. Walikuwa hawana maandalizi. Na kushuhudia kwa wema kabisa, sio kwamba nina tatizo moyoni, sina. Nakwambia sina. Tulimaliza kongamano, tukaachana. Nikamwambia huyu naye bado ni mgonjwa, anahitaji msaada, lakini nilimsaidia. Kama alielewa, alielewa. Tunajifunza mwongozo. Tuwaheshimu watumishi wa Mungu. Heshimu viongozi wako. Heshimu viongozi wa jimbo. Wategemezeni, watieni moyo. Kazi ya uongozi jamani, sio kazi rahisi. Ni kazi unapondwa marungu. Mimi nashangaa mpaka wale wanaofanya kampeni kwenye uongozi wa kiroho wanafanya kampeni. Yaani mimi siwaelewi. Wapendwa, siwaelewi kabisa. Ndio maana mimi na ujasiri namshukuru Mungu, sio kwamba najisifu. Kama kuna mtu yeyote hapa, wengine mmehudhuria makongamano toka huko nyuma, nimewahi kumuomba kura, nikafumbua mdomo wangu nikajipigia kampeni. Haijawahi na wala sitegemei. Jamani, nichagueni mimi Mama Baraka. Kama ilishawahi kutokea, wewe sema tu hapa. Utasema mama, ulisahau, ulizungumza mahala fulani. Haipo. Kazi ya machozi, kazi ya uongozi wa kiroho ni kazi ya machozi. Unapigwa marungu, unatupiwa mishale. Yaani unakuwa mtu wa machozi, unakuwa mtu wa kulia, unakuwa mtu. Na ndio maana kiongozi, jifunze kumwendea aliyekuweka. Usihangaike na watu, hangaika na yule aliyekuweka. Basi ukitaka kisasi cha kuzungumza na hawa, kwa nini wamenisema, kwa nini wanafanya nini, wanafikiri katika uongozi watakupenda wote? Sio wote watakao kupenda. Hata Yesu hakupendwa na wote. Alikuwemo Yuda, mtunza hazina wake, lakini ndio aliyemtesa sana Yesu. Anamnyima mpaka hela ya kulipa kodi. Mpaka anaenda ziwani, anamwambia Petro, nenda tupa ndoano. Unataka kuniambia Yesu hakuwa na mfuko? Ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 3, wanawake walimfuata wakimhudumia kwa mali zao. Ina maana watu walitoa sadaka, walikuwa wanamhudumia, lakini Yuda ameziatamia. Heshimuni viongozi wapendwa. Tunaheshimu mafuta Mungu aliyoyaweka, kwa sababu ukisoma katika Waebrania, Biblia inasema hivi, wala haikanushiki, mdogo hubarikiwa
na mkubwa. Mdogo hawezi kumbariki mkubwa. Anazitoa wapi baraka? Mkurugenzi anazungumza mambo magumu na sio kwa nini. Nina somo langu hapo, lakini sasa nimesikia nitoe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu kiongozi aliye juu yako hata kama humpendi. Hili kazi watu jamani, si tunaifanya awamu kwa awamu? Kwani kuna nani aliyekaa kwenye uongozi mpaka mwisho? Kinakuwa ni kipindi ambacho Mungu anampangia mtu, wewe utashika mpaka mahala fulani. Acha mpaka wakati wa Bwana ufike. Tusilete vurugu kwenye kanisa la Bwana. Tusilete fujo kwenye nyumba ya Mungu. Mtu anafanya kampeni, na mimi niwe mwenyekiti wa kina mama. Wewe mwenyekiti wa kina mama, hata maono huna. Huna sera. Unataka uwe mwenyekiti ili iweje? Unafurahi tu kuitwa kiongozi wa kwenye nafasi fulani. Unajua, ndio maana leo moyo wangu unakuwa unaumia kwa sababu kanisa limeingiliwa. Wapendwa, kanisa limeingiliwa. Na sababu kubwa ni wanawake tumeacha nafasi zetu. Tumeacha wajibu wetu. Tunaingilia yasiyotupasa. Yale yasiyotuhusu. Mwana kiongozi wako, msaidie basi hata daftari. Wazo kama kiongozi wajibu anasonga hapa anahangaika na mizigo yake, labda ni mtunza hazina na mafaili yake, labda watu wameleta tukuku, wameleta, nisamehe sana, sio kwamba nadharau sadaka za watu eti tena washukuru sana, hata leo nimekula kuku. Kidogo nishibe kula mchana, hata hivyo ni kama nimeonja tu kidogo hivi. Mara nikajisikia niko sawa kabisa. Nimejipa nidhamu ya kula. Hebu sikiliza. Utamwona anahangaika na mizigo yake. Yaani jamaa anamtazama tu. Anamwangalia tu mwanzo mwisho, anatembea. Anamwangalia. Jamani, ni nani aliyeturoga? Hivi kwani ukimsaidia utapungukiwa na nini? Hamtaki kuongea. Kama hamtaki sitoki hapo. Hii idara iwe na nidhamu. Bwana asifiwe sana. Yaani mwana anahangaika na mizigo yake tu. Huko kapewa tu mchele kilo 2. Huko kapewa, sijui kapewa. Atangangana na mizigo yake, atangangana mradi mimi nimewakilisha. Msaidie. Nasema msaidie. Uheshimu. Mtambulize. Tamani. Halo? Tamani kumtambuliza. Unajua, ngoja niwaambie. Nguvu ya kiongozi ipo katika kutamka. Nguvu ya kiongozi ipo katika kutamka. Afuta kutamkiwa mazuri. Na mazuri hayatamkwi hivi hivi ngo. Hujafanya wajibu wako, nani anakutamkia baraka? Atamwambia tu asante. Kwani hata wazazi wetu wa kimwili huwa wanafanyaje? Si wanatubariki kwa maneno? Kwani wanatupanga pesa? Hata nani yule Yakobo alipotaka kuwabariki watoto wake wale, aliwabariki na kila mmoja alipewa baraka za aina yake. Nafikiri ni Mwanzo 49 kama sisahau. Akaanza kumtamkia kila mmoja. Akaanza kumtamkia kila mmoja kulingana na utumishi wake, kulingana na tabia zake, kulingana na jinsi alivyo. Akawabariki. Akawatamkia maneno. Sasa leo watu hawataki kutafuta baraka kwa kiongozi, kwa mtu aliye juu yake, kwa mchungaji wake, kwa mama mchungaji wake, kwa kiongozi wake wa idara, kwa maaskofu.
Unakuta naye anaona tu kwamba hao ni wa kawaida. Nakwambia hivi, wamebeba agano, wamebeba, wana mafuta, wakitamka mambo yanatokea. So unamwona nani yule Elisha walipomdhihaki, nafikiri kwenye kitabu cha Wafalme hapo, ametoka kupokea joho, ametumika mpaka dakika ya mwisho. Kwa nini usinyenyekee? Hivi leo unyenyekevu uko wapi? Na mimi ndio naona dunia hii inaharibika. Mtu anaweza kuingia hata kwenye basi, mtu mzima, katoto kadogo kamekaa, hakawezi kumpisha hata kiti, kamekaa kamekomaa tu, kanamwangalia tu, kanamtazama tu. Hata wapendo anaweza kuona kiongozi wake, yeye amekaa kwenye kiti, hawezi kumpisha, anamwangalia tu. Wewe angalia, ndio imetoka, ndio umekosa baraka hivyo, na hutakaa uzipate. Utasema nakwambia kukutisha, mimi sikutishi. Sinakwambia ukweli. Nakwambia unini? Ukweli. Kanisa tuwe na nidhamu. Umeambiwa kuwahi ibada, wahi. Leo tunafanya hata kwenye ibada, yani ni kama tunaenda sijui wapi. Hata watu huwa wanawahi sokoni na kwenye biashara zao. Akienda kwenye biashara anawahi saa 12. Kanisani watu naingia tunavyotaka, nidhamu hakuna. Mzee wa kanisa alitangaza tuwahi, hakuna. Mchungaji alitangaza tutakuwa na maombi, hakuna. Ndio maana leo mpaka watu wanaahidi hawatoi. Yaani tumeshamwona Mungu sijui ni mjomba, sijui tunamwona Mungu ni shemeji, sijui tunamwona Mungu. Hapana, lazima turudishe nidhamu na heshima katika nyumba ya Mungu. Wengine hawasemi amina. Ngoja niache, labda hayakusaidii. Yanasaidia. Katika maisha sijaanza somo na nilisikia kuomba na watu, mimi nitaomba na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake badilike. Tujivike heshima na tujivike unyenyekevu. Halo. Halo. Ufanyike baraka kanisani kwako. Ufanyike baraka kwa viongozi wako. Kwa nini umetoka huko hata ukambebea kazawadi kiongozi ukambariki? Dhambi iko wapi? Ukamletea hata utumayai mbali na machangizo. Ukamletea, tunamwona mama yangu hapa, mama sina, hebu njoo hapa. Huyu mama huyu nampenda, sina ugomvi na yeye, miongoni mwa viongozi wazuri nilionao. Huyu mama na yeye yumo. Usisema tu ninamsifu, lakini matendo ya mtu yanaongea. Yaani miongoni mwa viongozi wasionisumbua, huyu na yeye yumo. Namuona anavyohangaika. Anaweza kuniambia mama, kaa hapa, ninakuja tuongee. Oho, imetoka. Maana ana majukumu mengi, akimbie huku, akimbie. Na mimi nilishamwelewa, nikamwambia mimi usiwe na neno kabisa kwa habari zangu, mimi nakuelewa na kupenda, maana ugeni ni wa kwake. Sasa umekuja umemletea hata kakuku. Mama, utakunywa supu kakuku haka, lakini watu ni vipofu, ongeza vipofu, unapata vipofu wawili wakuu na wote wanaongozana. Yaani watadumbukia wote wapi? Shimoni. Unashindwa kubeba hata kazawadi umtie moyo. Kwamba asante, nimekuwa kiongozi wa jimbo, naelewa mziki uliopo. Tulikuwa tunafanya makongamano, saa nyingine kongamano linaisha, hakuna kila kitu, hata shilingi 200 ya dagaa ya kwenda nayo kwa watoto hauna. Wanategemeza wachungaji, sawa kabisa. Nawatia moyo ili wawatamkie nini? Baraka. Amen. Tunakula mezani tunashiba.
Maana ningewaambia mbona mnaweka na share yake. Basi ukishatupa na uzidi wa siku za leo watu wanajisaidia. Sasa ukijisaidia tunamaliza anakuja kushtuka kula, ndoa zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini anahangaika. Jamani, tuwaheshimu na viongozi walio juu yetu. Amen. Tamani kiongozi wako akae pazuri. Tamani kiongozi wako akae vizuri. Tamani. Bwana hutapungukiwa na chochote. Ukimtendea mema, litatoka neno la baraka. Usipomtendea mema, hupati neno la baraka. Viongozi, si ndio hivyo? Hata kanisani watu wanaambia Mungu akubariki, sio hewa. Asante mama, ndio kaka. Sio hewa. Atabarikiwa hewa. Hata mbingu zinatazama, unamtamkia huyu baraka, anabarikiwa kwa lipi? Anabarikiwa kwa kitu gani? Haipo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kila mtu katika nafasi yake. Leo inafikia hatua watu wanakuwa na mazoea. Hawawezi kutii. Anapewa maagizo ya jimbo, hatekelezi. Yanakuja kutoka kanda ndio kabisa. Yanakuja kutoka taifa ndio kabisa, kwa heri mwalimu. Hatekelezi. Hapana. Mwongozo wetu wa idara unaelekeza vitu vingi. Unaelekeza mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama hujabarikiwa, inua mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Tuwategemeze wachungaji, tutegemeze viongozi wetu na tuwasaidie. Sasa sijui nisemeje hapa. Yesu asifiwe sana. Naomba nigusie kidogo. Nataka nizungumze. Nizungumze mwanamke, siri za mwanamke. Nataka nizungumze siri za mwanamke kidogo. Mwanamke. Hebu sema mwanamke. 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 Mwanamke ni kiumbe kati ya viumbe alivyoviumba Mungu kwa taratibu zake. Kati ya viumbe na mwanamke na yeye ni kiumbe. Amina. Nataka nizungumze siri za mwanamke kidogo sana, lakini tuone, kwa sababu wanawake wengi wameibiwa. Wanawake wengi wana mateso. Amen. Wanawake wengi wamerushiwa mishale ya adui. Amen. Wanawake wengi leo wana majuto. Mungu ametuleta kwenye kambi. Ametuleta ili atuponye. Amen. Ametuweka ili atusaidie. Amen. Bwana atusaidie sana. Amen. Huyu mwanamke, kiumbe mwanamke huyu, ana siri zipi? Au ana mambo yapi mwanamke? Ana nguvu zipi ambazo mwanamke amepewa? Sisi leo tunaweza tukamwona mwanamke mpaka tukamdharau. Lakini nataka niwaambie wababa, mwanamke sio kiumbe cha kudharau. Ijapo siwaambii mwanyenyekee, nataka tu mjue. Alafu utajaza mwenyewe. Nina maana ipi? Ukitaka kujua mwanamke ana nguvu, kamuulize Samsoni.
Kamuulize Farao. Kamuulize Adamu. Unaenda kumuuliza wapi? Kwenye Biblia. Kasome hizo habari. Muulize Farao, muulize Adamu, muulize Samsoni aliyekuwa na maupako kambama, hata katalifanya nini. Mungu amesaidia, akamwambia wanaume, kaeni na wake zao kwa akili. Hivi nafikiri kiumbe ambacho Mungu hajasema kaeni na hizi ng'ombe kwa akili, kaeni na hizi mbuzi kwa akili, kaeni na kuku hizi kwa akili, lakini anaambiwa akae kwa akili na nani? Soma Petro wa kwanza 3:7. Mimi sinazungumza tu naunganisha tu hapo. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama warithi pamoja wa neema ya uzima. I say, inatisha. Inatisha kabisa. Inatisha. Sasa inapokuwa, kwa sababu inatisha, mpaka Mungu anasema kusudi kuomba usifanye nini? Usifanye nini? Ina maana kamekukwaza. Kamekuliza usiku kucha. Halafu naingia kwenye maombi. Mungu yu mwema. Halafu umejaa Baba katika jina la Yesu. Huyu mwanamke huyu, haya maombi yanapenya. Haya maombi yanaenda. Kwa mwanamke, kiumbe, leo ulimwengu, dunia inamtumia mwanamke kama kitu cha kustarehesha. Naelewa wapendwa? Amen. Kama kiumbe cha kustarehesha. Anatumiwa kama chombo cha kustarehesha. Mtu ameshalewa, anataka akamilishe starehe zake kwa mwanamke. Unaona? Mwanamke huyu kwa kauli ya Mungu anaitwa msaidizi. Mwanamke huyu amepewa nguvu. Ndio maana ngoja niwaambie, sio lazima nitoboe yote. Ndio maana kila mwanaume inapofika muda fulani lazima salimu amri kwa mwanamke. Amen. Lazima ifike muda afanyeje? Apige sauti, abembeleze, hata kama amekuwa amejaaje, amekasirikaje. Amen. Lakini lazima mama, utaamini kama ndio yule aliyekuwa amekasirika. Utaamini anavyoshuka na kunyenyekea. Amen. Tusaidie sana. Amen. Haleluya. Amen. Yaani unashangaa. Aha.
Adamu anakutana na mwanamke, anasahau kabisa maagizo aliyopewa. Unanielewa? Anasahau maagizo aliyopewa. Haya, Samsoni anasahau kabisa ni mnadhiri wa Mungu. Haya, Bwana asifiwe. Mke wa Pilato, wamo wanawake wengi sana huko. Mwanamke sasa, nazungumza hivi, mwanamke ana nguvu na uwezo. Siri zake mwanamke Mungu ameziweka ndani ya maumbile yake ya ndani. Unanielewa? Amen. Siri za mwanamke zimewekwa katika maumbile aliyopewa. Maumbile aliyopewa. Nikasikia mwalimu mmoja tuligongana, tuko kwenye semina akafundisha, lakini sikufurahi sana kivile. Lakini nashukuru labda yawezekana alishabadilika, maana alinunua kitabu cha ndoa. Akawa anafundisha akasema, yaani wanaume hawa unakuta wanagombana, wanaweza kuuana kwa sababu ya viungo vya mwanamke. Kiungo chenyewe kina sura mbaya. Mungu naye alichokitengeneza Mungu na kiita wewe kina sura mbaya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nguvu na siri ya mwanamke iko katika maumbile. Ni siri ya ndani kwa ndani. Unanielewa eh? Ya ndani kwa ndani. Ana siri ya ushawishi. Ana siri ya nguvu ya ndani kwa ndani. Ana siri ya maumbile ambayo mtu akiyaona anavutika au anavuta. Sasa hiyo nguvu ikitumika vibaya, inaweza ikaleta madhara. Sasa tunachotaka kuzungumza ni hiki, kwa sababu mkangu ndio hivyo, ni mzuri tu hivyo. Namshukuru Mungu kwa yote, nashukuru nafasi ya Roho Mtakatifu, nashukuru kwa yote. Utukufu na sifa zimrudie Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu hapa tumekuja kupona. Amen. Mungu anaposema na Mungu anafanya kazi na neno lake. Amen. Unanielewa mpendwa? Amen. Analituma neno lake kwa ajili ya kuleta nini? Uponyaji. Kwa Mungu anapotaka kuponya, tukubali kuponywa. Amen. Watu wote tunakwenda hospitali, watu wanapewa dozi na nini, sawa. Kwa mwanamke anazo nguvu. Mwanamke ana nguvu ya kujenga. Mwanamke ana nguvu ya kusaidia. Mwanamke ana nguvu ya kuongoza. Mwanamke ana nguvu ya kuvuta. Mwanamke ana nguvu ya kulinda. Mwanamke ana nguvu ya kutunza watumishi. Mwanamke ana nguvu ya kuomba. Yaani ana nguvu ambayo ni ya asili. Yaani siri zake zimefichika, lakini utaziona katika matendo. Unaona? Sasa basi, kwa sababu Mungu ameweka siri, ameweka nguvu, ndio maana tunatakiwa tujazwe na nguvu ya ziada ya Mungu, ili nguvu tulizopewa zisitumike vibaya. Amen. Zisitumike vibaya. Zitumike kwa kusudi la Mungu. Zitumike kwa mpango wa Mungu. Mwanamke anazo nguvu, ana siri ya nguvu na uwezo. Hata kusudi la ukombozi limewekwa ndani ya mwanamke. Hivi, ngoja nikwambie. Tunajua wanawake biashara ambazo sijui nitaita biashara au nitaita taratibu au nitaita kawaida.
ya kila mwezi. Si unaijua? Si unaijua? Kawaida ya kila mwezi. Uhai unafanya nini? Unatoka. Uhai. Unanisikia? Yaani nasema hivi, Mungu ameweka kusudi la ukombozi ndani ya mwanamke. Amen. Unanielewa? Amen. Unaelewa ninachozungumza? Amen. Au unalewa? Amina. Inamkumbusha kwamba kusudi la ukombozi lipo kwake, amebebeshwa. Na ndio maana tungejua wanawake tukakaa vizuri katika inaongea, acha tu nitaongea. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kwani nikiongea bila maiki si mnanisikia? Amen. Yaani mwanamke ana siri. Mwanamke ana nguvu. Wewe mwanake tu hivyo hivyo kama mama kembamba, lakini ndugu kanalizaga watu. Ndio mwenzangu, basi usio unaliza watu. Mwambie usio unaliza watu. Unaliza mtu mpaka analia, anakubembeleza, anabembeleza na yani unabembelezwa, yani eti habembelezeki. Siku moja nilikuwa taifa fulani, tukawa tunahubiri, tukakutana na mhubiri mmoja, tuko mezani tunakula, akaniambia, Mama Baraka, akasema Mungu angetenda muujiza. Nikamwambia, baba, muujiza gani? Akasema yani angebadilisha tu maumbile kwa sekunde, akachukua ya wanaume akawapachikia wanawake, hapa akachukua ya wanawake akawapachikia wanaume, ndio ungeelewa somo. Sasa huyu baba huyu amemaanisha. Kwa hiyo tuna nguvu. Sasa hizi nguvu na siri ambazo zinapojitokeza zikitumika vibaya zinaleta madhara. Madhara ya nguvu za mwanamke zikitumiwa vibaya zinaleta madhara. Mfano, Sara mke wa Ibrahimu alitumia nguvu zake vibaya. Jamani, Ibrahimu si baba wa imani? Amen. Amen. Amina. Sara mwenye haki. Amen. Lakini mbele ya Sara, Sara alinyosha maelezo akaingia kwa nani? Akaingia kwa kasichana ka kazi, ka Hajiri, baba wa imani, ikaleta tabu mpaka kesho. Nakuta leo uzao wa Ishmaeli na wa Israeli wanaelewana. Yeye Sara akafikiri analeta suluhisho. Utasoma tu Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Paka akaingia kwa Hajiri, akatumia nguvu yake vibaya. Maana najua hapo alitumia nguvu yake kwa kushawishi. Akaanza kumshawishi kwanza, sijui alianza na kabinti, ndio akaenda kwa Ibrahimu. Nafikiri atakuwa alianza na kwa kabinti. Naona tu mwanangu, wewe ukubali baba yako aingie kwako nipate uzao. Akakashawishi, akatengeneza mazingira, kaliponyosha maelezo, maana kenyewe kana mwili kana shida tu. Kana shida. Akatoka kaenda kwa mume wake, akaanzisha, akatengeneza mazingira, akakubali. Ibrahimu kaingia. Akapatikana nani? Kwa hiyo nguvu zako ukizitumia vibaya zinaleta madhara. Lakini mwanamke mwingine, mke wa Potifa, nakupa kifupi sana. Mwanamke mwingine Eva. Mwanamke mwingine Herodia. Anatumia ushawishi mtoto wake. Mume wake amefurahi, hata nusu ya ufalme nitakupa.
akamwambia nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Hadi wanawake. Akaenda kuomba kichwa, akapewa. Alikifanyia nini? Alichemsha supu. Amepata nafasi nzuri kwamba hata nusu ya ufalme utapewa. Binti atawale, lakini anaenda kwa mama yake, mama asiye na sera. Hebu sema mwanamke asiye na sera. Akampoteza mtoto wake kwamba nenda ukaombe kichwa cha Yohana. Ili iweje kwanza? Tutumie nguvu na siri tulizopewa. Eva akamtoa Adamu mbele ya uwepo, akampeleka machakani. Mambo yakaharibikia huko. Eliya mtumishi wa Mungu mkubwa akababaishwa na kamke ka Ahabu ka Yezebeli mpaka akakimbia. Ndio mwanamke ni kitu kingine. Kwa nini tunajifunza? Ili tutende mema, tusitumie nguvu zetu vibaya. Halo, tujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana shetani ana vita na mwanamke. Sasa nimesema wengi wananyonywa nguvu hata za kuomba, wananyonywa nguvu za kiroho, wananyonywa. Leo watu unakuta wanakaa tu kujikaanga, wanajikaanga tu. Unakuta ni mweusi lakini leo mweupe, unafikiri alizaliwa hivyo, kumbe alishajikaanga. Kiongea hivyo najua hutanipenda. Najua mnanipenda. Yaani alishajikaanga. Alishajiumbua tabia za nyoka. Nyoka hataki weusi. Hataki kabisa. Hata kama angekuwa mweusi utamkuta anang'aa, anameremeka. Kwa hiyo tuwe miongoni mwa wanawake bora, na siri tulizowekewa na nguvu tulizowekewa uhakikishe zinatumika kwa utukufu wa Mungu. Hebu katika kambi hii naomba Mungu akuponye. Naomba Mungu atujaze nguvu zake. Naomba Mungu atujaze roho wake. Naomba Mungu atujaze uweza wake. Naomba Mungu atujaze nguvu. Amen. Wewe kwa mfano ukienda huko duniani unakuta wanawake wanatembea uchi. Unafikiri ni kwa akili zao? Kuna nguvu ndani yao inayowawezesha. Kwa kiasi kwamba anapotembea uchi anaona tu kwamba ni kitu cha kawaida. Sasa kama shetani anaweza kuwajaza wale nguvu, na sisi Mungu leo atujaze nguvu. Mungu leo atujaze uwezo. Mungu leo atujaze ndani yetu. Unajua mwanamke akipona kanisa limepona. Mwanamke akipona akakaa kwenye nafasi yake sawa sawa. Nakwambia ndoa imepona. Watoto wamepona. Kanisa limepona. Watumishi wa Mungu wamepona. Kwa sababu leo hata wanaoangusha watumishi wa Mungu dhambini si ni wanawake? Hao wahudumu. Unaenda kuhudumia umevaa kanguo kabaya, lengo tu akusemeshe. Mimi naomba wanawake wa Maswa tuwe wanawake wa tofauti. Tuwe wanawake wa tofauti.
wanawake wasioleta majaribu, wasioleta changamoto. Hata unapokaa unakaa kwa adabu, sio unakaa kwa kujipa. Tunakaa hivi washirika, mchungaji. Haya, sasa mimi ni mchungaji wenu, hata hivyo si mchungaji wenu eti alafu sasa washirika sasa, si ndio? Nataka mama kamekuja alafu kamekaa hivi eti kako wapi? Ibadani. Eti amekaa tu hapo hivi na nguo yenyewe iko hapa hivi. Unafikiri Afrika Mashariki kuna nini kinaonekana? Umenikalia hivyo ndio ninawahubiri hapo. Upako utatiririka. Jicho halitatoka kwenye ile kona. Kwenye ile kona jicho halitatoka. Mtazunguka huku lakini jicho wapi? Kwenye kona ile. Jamani, hivi kwa ukakaa kwa nidhamu, kwa heshima na adabu, unapungukiwa nini? Amen. Kuvaa nusu uchi kanisani marufuku. Nasema marufuku. Unavaa nusu uchi kanisani. Kuvaa nguo inaonyesha maungo marufuku. Nasema marufuku eti. Watu wanazitinga tu, wanakuja nazo tu, zimebana. Ukimhubiri anakwambia, anatuambia ya kimwili. Kwa suruali ya kike wapi iandikwa ya kike? Bana tu, unashangaa mtu amebanisha pa, halafu anaanza kutembea Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida na Dodoma, Singida na Dodoma. Anabirigua tu Singida na Dodoma. Na hivi siku za leo kuna madawa mpaka ya Kichina. Watu wanakunywa halafu wanaongeza. Wanaongeza makalio. Hivi mwanamke unahangaikia nini? Shida yako ni nini? Unayarefusha ili iweje? Unayakuza ili iweje? Unachokitaka ni nini? Si riziki na Mungu alivyokuumba. Si riziki na Mungu alivyokuweka. Wachina wenyewe hao ya kwao unaonaga yako flat tu. Sinaonaga tu naonaga yako flat tu. Wewe unataka yabinuke. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Vitabu viko hapa. Kitabu cha mapishi, ukapike vizuri. Uache kupika mamichuzi mpaka watu wanaogelea. Mpaka kunje shati. Wachombe kwenye mboga. Ndio kwenye chama watanifundisha nini? Watanifundisha haya. Sio watu wakufundisha na mwongozo wa idara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tujae heshima. Amen. Una roho ya dharau ikatae. Amen. Amen. Sasa wanawake wengi, wakati nimekaa hapo nikawa naambiwa, wanawake wengi walishaibiwa nguvu. Yaani nguvu walishaibiwa, hazimo. Wengine wanazo chache. Unaona? Wengine wanazo chache. Sasa tunakwenda kuomba Mungu akujaze nguvu. Mungu akujaze nguvu. Dakika sijui ngapi zimebaki, sielewi. Au tuache tuombe kesho? Na nusu saa.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayetaka nguvu za Mungu njoo. Hivyo vitabu sijui msogeze nyuma kidogo au viweke pembeni huko hivi. Msogezeni huko, mshike huko. Vitandaza hivyo hivyo, msogeze huko na huko. Watu watachukua wekeni kule. Wewe unayetaka nguvu ya maamuzi mabaya ambayo hata hawajamshirikisha Mungu. Mioyo ya wengi anajikuta hajamshirikisha Mungu, anachukua maamuzi ambayo baadaye anaanza kuyajutia kwa nini aliamua hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu aliye mwingi wa rehema yuko tayari kuturehemu. Haijalishi una magumu yapi, haijalishi una mambo gani, tamani nguvu ya Mungu ingie kwa upya ndani yako. Nimesemeshwa nikaambiwa hivyo, na mimi nimejifunza kumtii Mungu kila anachokisema. Hebu inua mikono yako, inua mikono yako. Nitakuruhusu tu uanze kuomba. Nisikilize kwanza, tunahitaji kupatana na Mungu. Wengi mnanyanyasa waume zenu, wanaishi kama wako jehanamu ndogo duniani. Wengine mlishaweka mipaka kabisa, baba hakugusi. Halafu ukija kanisani, Bwana asifiwe. Ukija kanisani wewe ni mwanapaya, mwimbaji mzuri, kumbe nyumbani ni msurubishaji mkubwa. Unafikiri mbingu zinakutazamaje? Wengi nguvu zilishanyonywa, zilishaisha. Biblia inatuambia wala msimpe ibilisi nafasi. Wengi mlishampa ibilisi nafasi kwa njia moja ama nyingine. Unapataje nguvu? Tunahitaji kupatana na Mungu. Tunahitaji kurejea kwa Mungu. Tunahitaji kumwambia Bwana nisamehe. Tunamtaka Mungu na nguvu zake. Inua mikono. Sema yes. Yes. Ninakushukuru. Wewe ni Mungu. Uliniumba mwanamke, ukaniwekea nguvu, ukaniwekea siri ndani ya viungo vyangu. Yesu, nguvu yako ya ukombozi, nguvu yako Yesu, tujaze nguvu ya Roho wako Bwana. Pepo za magonjwa yote zikuachie.